Na majina yangu ni Bishop Peter Kamau, toa Victoria, Lord Seekers Ministries, The House of Bread, pale mji wa Nairobi. Na ningetaka tuombe kwa ajili ya neno la Mungu, ili tukaweze kushiriki. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa sababu ni neno lako unaliheshimu. Mungu, neno lako lina nguvu, lina ukobozi, lina uponyaji, lina uhai, lina kuhifadhi, lina kudumisha, lina wokovu. Mara tena, tunapolizungumza, zungumzia kila nafsi na kila mmoja muinue kwa kiwango ambacho atakutegemea. Tunasema ni asante kwa wasikizaji wote. Kwa jina Yesu Kristo, tuomba na hata kuamini. Amen. Kwanza ni shukuru kwa sababu ya wote mmekuwa mkitusikiza kwa Facebook, kwa YouTube, wale mmekuwa mkishare, mkiandika comment, wale mmekuwa mki like. Mungu ambariki na mtende mema. Tunaingia leo katika kitabu ya Luke chapter number 1. No, Luke chapter 5. Luke chapter 5 and verse number 1. Luke chapter 5 verse number, Luke chapter 5 verse number 1. Tuendere. Nitasomewa. Siku moja, Yesu alikuwa amesimama kado ya ziwa Genesareti. Yeah. Na watu wengi walikuwa wamezunguka wakisongamana. Wanasikizana neno la Mungu. Akaona mashua mbili ukingoni mwa ziwa. Wavuvi wenyewe walikuwa wametoka, wanaosha nyavu zao. Baada Yesu kuingia katika mashua moja aliyokuwa ya Simoni, alimtaka Simoni aisogeze majini bali kidogo na kingo wa ziwa. Akaketi akafundisha umati wa watu akiwa ndani ya mashua. Mstari wa 4. Alimaliza kufundisha, akamwambia Simoni, endesha mashua mpaka kiridini, mkatupe nyavu zenu mpate kuvua samaki. Simoni akamjibu, Bwana, tumejitahidi kuvua samaki usiku kucha bila kupata kitu. Lakini kwa kuwa umesema, nitatupa nyavu. Baada ya kufanya hivyo, wakavua samaki wengi. Hata nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawaita wenzao waliokuwa katika mashua nyingine waje kuwasaidia. Wakaja wakazijaza mashua zote mbili samaki, hata karibu zingesama. Simoni Petro alipoona hayo, akapiga magoti mbele ya Yesu akasema, ondoka mbele yangu, ee Bwana, kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi. Simoni pamoja na wenzake wote walishangaa kwa moni. Simoni Petro alipoona hayo, akapiga magoti mbele ya Yesu akasema, ondoka mbele yangu, ee Bwana, kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi. Amen, amen. Ngoja tufikie hapo kwanza. Hii ni story ambaye ya ajabu lilitendeka. Biblia inapeana stories ya zaidi ya watu watano, lakini leo tutaona wawili kwanza, baadaye tuone hao wawili wengine wawili, baadaye tuone huyo mwingine mmoja. Biblia inasema ya kwamba siku moja Yesu Kristo alikuwa kando ya bahari ya ziwa. Na katika hiyo ya ziwa alikuwa akihubiria, akiambia watu habari jema ya wokovu. Na alipokuwa alikuwa na umati mkubwa sana. So akaona nyavu mbili, akaona ziwa mbili zimewekwa, meli mbili, marikebu mbili zimewekwa kando. Na wale walikuwa akizitumia walikuwa wamekaa mahala pale. Wamejaribu kushika samaki usiku mzima na hawakushika yoyote hata kamoja. Kitu ya kwanza ningetaka kukuonyesha hapa ni kwamba kuna watu wanafua samaki,
Na wako walikuja jana jioni, mara nyingi samaki ushikwa usiku. Na wamepigwa na baridi, wamekaa mahara pale, hakuna mtu aweza shika hata kasamaki kamoja. Na walipokuwa wanaosha nyavu zao, wakisema goja niondoke, goja niende. Na wakiwa wanaosha nyavu zao, Yesu akaona meli moja haina mtu. Yesu akakalia, akahubiri injili, lakini mwenyewe inaonekana alikuwa Simeoni. Akiwa sasa wamemalizana, akaambia Simeoni kitu. Sasa tumeona mtu wa pili ni Simeoni. Simeoni akawaambia, fanyeni hivi Simeoni. Hizi ngara zenu na hizi nyavu zenu zipelekeni kilindini, ziwekeni pale chini. Simeoni wakamwambia, hapana, tumekuwa hapa usiku mzima na hatujashika wala ataka samaki kamoja. The whole night tumekuwa hapa, tumepigwa na baridi. Sasa unataka kuturudisha kwa kazi ambayo tumekuwa ndani? Tumekuwa pale tumepigwa na baridi. Yesu akawaambia, hapana, fanyeni hivi, kwa neno langu endeni mtupe pale. Simeoni akasema, kwa neno lako tumekesha usiku mzima bila kuata na kasamaki kamoja. Lakini kwa neno lako tutaenda kuvua kuweka nyavu zetu pale. Wakaingiza samaki, wakaingiza nyavu zao, wakaziweka. Walipoweka, Biblia inasema ya kwamba walishika samaki nyingi mno, mpaka ile tuboti twingine au zile merikebu zingine wakaita watu wakawaambia, hapana, tafadhali njooni. Njooni mtusaidie. Sasa ninaona watu ambao wanapiga bija, wanasema tunazamia, kujeni tafadhali. Wapendwa, siku ya leo waweza kuwa wewe kama Simeoni, ni kuosha unaosha gara zako. Mwaka wa 2020 hakuna kitu umeshika. Mwaka wa 2020 biashara ulikuwa umechukua roni, ni imeanguka. Wengine walienda na pesa zako na hakuna kitu umeshika. Yaweza kuwa nyumba hujalipa miezi mitatu, toka mwezi wa tatu, wa nne na wa tano. Yaweza kuwa nyumba umekalia deni, umekalia deposit. Lakini leo ningetaka uone kitu. Wale walikuwa wakiwa wanaoga, wananawa, wanaosha nyavu zao, na ili waende makwao, waende nyumbani, baada ya kulisikia neno la Mungu na kulitii, haleluya, wanasimama wakiwa meli zao zinataka kuzamia, wanaita wenzao, wanawaambia, tafadhali njooni, tunazamia. Wakiangalia ni vile wameshika samaki nyingi, wao ndio walienda siku hiyo wakawa wakupeana. Hiyo siku wao ndio walikuwa wakiwawa. Leo nataka kumtabiria kwa jina la Yesu, wapendwa, kwa sababu ya kutii neno la Yesu Kristo. Hebu sema, Mungu nitakutii. Yesu Kristo nitakutii. Hebu sema, Yesu Kristo nitakutii. Nitatii neno lako. Wapendwa, baada ya kutii neno la Mungu, majibu haikui kawaida tena vile ilikuwa. Tukitii neno la Mungu, majibu haikui kama yale ya kawaida. Tukitii neno la Mungu, maisha yetu lazima yawe na majibu tofauti. Wakati Simeoni alitii neno la Mungu, maisha yake yalibadilika. Simeoni aliyekuwa akiosha nyavu zake aondoke, siku hiyo ni yeye alipeana. Alikuwa akiita wenzake awagaie. Naye wale wengine ninaona wanakuja na wanaharakisha, wanakuja wanasema tungoja tumsaidie, wanalete karibu na merikebu ile ingine, wanasema goja tusaidie, wanaanza kuzilete kwa merikebu yao, maana hawakuwa nacho. Ni nini hiki huna? Kiko na Mungu, kiko na Yesu. Wewe mustana, ni nini umejaribu kushika? Labda ni kuolewa, umejaribu huyo bwana amekushinda. Umejaribu huyo mwingine umekuta ni wa mwenyewe. Umejaribu huyo mwingine umekuta hapana, alikuwa ameoa akatupa. Ngoja nikuambie leo, wacha hizo njia zote. Kuna njia moja nyafu yako yaweza tii
na yaweza shika chochote unahitaji naye ni kutii sauti ya Mungu. Yesu akisema aminikeni, wapendwa aminika. Yesu akisema jia ni yeye ndiye jia, kweli na hata uzima, na hakuna yeyote aweza lidi ufalme wa mbinguni bila kupitia kwake. Wapendwa wacha shortcut. It will waste you, it will waste your time, it will waste your resources. Jia ni moja. Yesu ni yeye jia. Simbioni aliposikia sauti ya Mungu, akamwambia usiku mzima, kuna watu mumekesha, kuna wamama mumesomesha watoto, vile watoto wenu wameka, ijiri yote tulisema, ijiri inafaa kulete Yesu Kristo na uwezo wake na nguvu zake. Wapendo, nguvu iko katika Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio ako na jibu. Hicho unataka kushika, hiyo unaenda ja na umeshindwa kukishika, Yesu aweza kushikia. Kwa neno la Yesu Kristo, kwa neno moja leo la Yesu Kristo, Simioni, pereka pereka. Marikebu yako pale, pereka. Weka nyavu zako pale. Wakati waliweka, walikamata. Jioni ya leo, siku ya leo, jana wa leo, waweza shika chochote ambaye ungetaka kushika. Waweza kamatiwa na mkono wa Jehova. Pointi namba 2. Samaki zote zilikuwa zimeletwa mahali moja na neno la Mungu. Dio usiku mzima wamejaribu. Pahali wanaambiwa waweke walikuweko, lakini hazikuwa zimeletwa. Sasa zimeletwa na Mungu. Sini Mungu akukamatie. Sini Jehova akukasanyie. Chochote ungetaka, sini na kwa neno la Mungu likukusanyie hicho unataka. Wapendwa, kuiba pesa za serikali, kuiba pesa za watu, wewe ambaye huna kazi na ungetaka kukula, kuiba itafanya ufungwe na uyaibishwe. Lakini neno la Mungu ukimtii na umusikie, Jehova ana uwezo wa kufanya akushikie. Wapendwa, Mungu ana uwezo wa kufanya chochote kila unahitaji akupe. Niombi langu, tutatii neno la Mungu. Niombi langu, tulikuwa tuende mikono mitupu, lakini Jehova atafanya tushike. Nataka tuombe leo ya kwamba Mungu nimekataa kwenda mikono mitupu. Baada ya Simioni kusikia na kutii neno la Mungu, ndio Mungu alifanya ashike. Hata wewe, baada ya kutii, kama hutii neno la Mungu, siwezi nikakuhakikishia utapata kitu. Waweza enda mikono mitupu. Lakini baada ya kutii na kusikia neno la Mungu, Jehova atasababisha upokee chochote unataka. Ni nini hicho huna? Nini iko ndani ya Yesu? Iko ndani ya neno la Mungu. Iko ndani ya kinywa cha Jehova. Iko ndani ya kutii sauti ya Mungu. Ndani ya Yesu ukitii neno lake, hilo neno litakona nguvu ya kukukamatia kila aina ya samaki. Nataka tuseme ya kwamba jambo la kwanza, nimekataa kwenda mikono mitupu, nitatii sauti ya Jehova. Baba wetu na Mungu wetu, nimekataa kwenda mikono mitupu, nitatii sauti yako. Ambia Jehova, nitatii sauti yako. Wapendwa, tukitii sauti ya Jehova na tusichoke, na tusiseme tumerara hapo, tumekuwa hapo, hatutatii. Baada ya kutii, kunazo nyingi Mungu ameshika. Baba wetu, kuna nguvu ya kutii. Kuna uwezo wa kutii. Kuna neema ya kutii. Na wakati wote tunatii, Mungu kuna wingi wa kupokea. Na waachilia neema ya kanisa walio nje ya taifa hili, walio katika taifa hili, wanaotusikia kwa ubali walio ulimwengu wote. Jehova utusaidie kulitii neno lako. Kuna watu wanaosha nyavu zao kwa sababu ya magonjwa, wanaona kama hawatapona. Kuna watu wanaosha nyavu zao kwa ajili ya shida, ufukara, umaskini. Jehova, maisha vile wamesongwa naye, wanaona kana kwamba hawawezi wakasonga hatua nyingine mbele.
Jehova leo nimewaletea injili kama vile ilivyo. Wakitii neno lako. Wanaendelea na maisha. Una renew their strength. Wanaendelea na kesho. Jehova wanapokea nguvu mpya. Leo nawaombea wote. Kwa jina la Yesu. Hakuna yeyote nimekataa roho ya kwenda mikono mitupu. Hata wewe shika mikono yako sema nimekataa. Siendi mikono mitupu. Kama Jehova kukutii, kunafanya mikono yangu ifanikiwe. Jehova goja nikutii na niaminike kwako na nisikie sauti yako. Jehova utalete wingi. Leo nasema increase. Natangaza multiplication. Natangaza mahali ulikosa. Mahali ulikuwa uende na aibu. Leo Mungu akufanye uimbe wimbo wa shangwe. Uimbe wimbo wa shukurani. Uimbe wimbo wa furaha. Mahali ulikuwa uaibike. Maana wale wandugu wawili Simeoni walikuwa waibike, lakini Jehova alileta utukufu wake. Naombea kila moja katika jina la Yesu. Natabiria kila moja aliye hapa anaye nitazama, hata wale watakuja baadaye, watakaye rudia Jehova, Mungu atakuwa na kupokea ya kwamba kwa jina la Yesu walilitii neno lako, naye Mungu ukawape na wingi, na kwa jina la Yesu Kristo hawataibika. Sema sitaibika katika jina la Yesu Kristo. Mahali Jehova nilikuwa nitoke na aibu, sitaibika. Leo nitatoka na wingi katika jina la Yesu Kristo. Wewe mwenyewe ulikuwa umeosha nyafu, uende mikono mitupu. Amini leo Mungu. Ambia Jehova Mungu nikumbuke. Jehova aliwakumbuka. Kama hawangepeana labda ile boat, ile ziwa lao, kama hawangepeana, hawangekuwa wamekumbukwa. Leo ambia Jehova Mungu nisaidie nikujue. Nisaidie nikutii. Nisaidie nikurudie. Nisaidie Jehova wapendwa, maisha bila Yesu yote ni bure, ni takataka, ni uchi. Maana Mungu yeye ndiye vazi la linalofunika uchi. Mungu ni vazi la kufunika aibu zote. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na baba wetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, utatukumbuka. Kuna watu maisha wamefika mwisho. Wanaosha nyavu zao. Wanaondoka waelekee manyumbani. Kumekucha. Asubuhi imefika. Na ni kwamba usiku mzima Jehova kuna kitu wameshika. Si ni neno lako linasema? Jehova kilio ezarara usiku mzima. Lakini asubuhi kuna kelele, kuna vigeregere, kuna shangwe, kuna wimbo wa sifa kwa watu wa Mungu. Fanya tuimbe Bwana. Fanya tuimbe wimbo mpya. Fanya tufurahie. Fanya tushangilie katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, wale ambao wangeomba wakiambia marafiki tusaidieni, hatuna hata ya kiamcha kinywa. Hatuna lorote la kunywa. Hata asubuhi hatuna la kuamkia. Jehova walikuwa waombe marafiki. Walikuwa wasaidiwe na wengine. Walikuwa waende kwao mikono mitupu. Kini God of multiplication. The Lord who answers our prayer. The Lord who answers the prayer of a righteous man. Mungu tukumbuke. Na kwa jina la Yesu Kristo, nimekataa roho ya aibu. Nimekataa roho ya kwenda mikono mitupu. Nimekataa roho ya kuaibika. Nimekataa roho ya kuaibishwa. Naombea kila mmoja wenu. Katika shamba la Mungu kuna chochote mnahitaji. Peweni kwa jina la Yesu. May God be gracious to you to receive any kind of a miracle, because our God is the source of every miracle. May you receive it. May you be blessed. May you be healed. Pona katika jina la Yesu. Na mara tena hata kwa taifa la Kenya. Jehova tumekataa aibu zote. Aibu zote. Tunaombea taifa hili. Mwaka wa 2020. Hatutoki mikono mitupu. Mungu abaye ni Mungu. Atatukumbuka. Na atatuhifadhi. Na atatuonekania.
na kwa uwezo na nguvu zake atafanya tusimame tena. Kila moja simama na miguu yako kama unaweza. Sema ni gari nitasimama tena. Ni gari nitasimama tena. Sitaenda na aibu. Jehova atafanya nitoke na kitu. Katika hiyo siwa la Jehova. Wale wapendwa mnaosoma. Katika hiyo college mtoto wako wako. Wewe uko. Wewe unasoma. Katika hiyo mahali unataka kujenga. Katika hiyo proti uko naye. Katika hiyo familia uko naye. Utoki mikono mitupu. Jehova atamkumbuka. Katika jina la Mungu Baba. Mungu Mwana. Na Roho Mtakatifu. Toba na kuamini. Baba wetu ni asanti kwa neno lako. Asanti maana hatuaibiki. Hatutoki mikono mitupu. Na wewe ambaye God you are Jehovah Jireh. God who supplies. God who gives. Father, remember each one of us. Tukushukuru na tukuinua. Na tuasema ni asanti maana nyavu zetu. Simeshika. Na hazitaenda mikono mitupu. Tumeshika. Katika Jehovah ziwa lako. Kwa jina la Yesu Kristo, tuomba na hata kuamini. Amen. Mungu ambariki, na mtende mema, tunashukuru nyote, Jehovah akamuhifadhi na akamulinde, tuendelee na kuomba, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.